Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye muendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Asante sana kwa hiyo support ambayo unazidi kutupea, kwa sababu ya bila wewe hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Karibu ni wapakulie yale ambayo yametendeka. Tume ya mahakama imekataa mipango miovu ya serikali kutaka kuwatesa na kuwanyanyasa vijana wa Gen Z ambao number one wanatetea taifa lao, number two wanatafuta haki yao, number three wanatafuta haki kwa wale ambao ama wanatafuta haki kwa familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Mahakama imeweza kukataa kabisa njama mbovu mbaya ya serikali. Mbona ninazungumza hivyo wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Alhamisi wiki hii ambayo inaelekea kuisha, leo ni tarehe 27, tarehe 25 siku ya Alhamisi, kulikuweko na maandamano jijini Nairobi ambayo yalikuwa yanaongozwa na mwanaharakati, ukipenda kwa lugha ya kimombo activist Boniface Mwangi. Na maandamano haya yalikuwa yanataka serikali iweze kufanya haki, justice iweze kupatikana kwa familia ambazo ziliweza kupoteza wapendo wao ambao waliuawa kwa mtutu wa bunduki kipindi cha maandamano. Na haki ambayo walikuwa wanataka ipatikane ni hii: familia za wapendwa ambao waliweza kuaga dunia zikuwe compensated, yani wapewe fidia. Number 2, kuna zile kanda ambazo ziliweza kunaswa na vijana wa Gen Z zikionyesha maafisa wa polisi wakitumia nguvu tena zaidi wakiwaua vijana wa Gen Z, wale maafisa wa polisi ambao wanaonekana pale wafutwe kazi, wafungwe jela na wafunguliwe mashtaka. But serikali ikakataa kusikiliza ombi lile, na badala yake wakamkamata mwanaharakati activist bwana Boniface Mwangi. Na hakukuwa na makosa, kosa lake lilikuwa ni kuandaa maandamano jijini Nairobi siku ya Alhamisi wakitaka haki iweze kutendeka. Nao baada ya kukamatwa akapelekwa Central Police Station. Kutoka hapo siku ya Ijumaa ambayo ni jana tarehe 26 akafikishwa mahakamani ili aweze kusomewa mashtaka yake. Nanielewa. Lakini kipindi ambapo alipoweza kufikishwa mahakamani, serikali ya bwana Ruto wakachora plan wakiomba mahakama ya Milimani kwamba Milimani Law Court kwamba wamzuie Boniface Mwangi kwa siku 21, eti kwamba inafanya uchunguzi. Uchunguzi gani hapo, ladies and gentlemen? Nitakueleza kitu ambacho kiliweza kufanya serikali kutaka kumzuia Boniface Mwangi kwa siku 21. Lakini unajua nini? Mahakama iliweza kukataa. Naomba niweze kukusomea jinsi ambavyo barua iliyokuwa imetoka Central DCI. Imagine ni DCI ikishirikiana na bwana Ruto walikuwa wanataka kumzuia Boniface Mwangi na wenzake kwa siku 21. Yaani mnafungia mtu bila makosa for 21 days. Sasa basi, barua hiyo kutoka DCI iliweza kusomeka hivi, ni kusomea mbio mbio. In the chief magistrate court at Milimani Law Court in Nairobi. Wakaendelea DCI versus, wakaandika majina ya wale ambao walikuwa wamekamatwa: Robert Otieno, Albert Wambugu, Pablo Chacha, Boniface Mwangi and Erot Franco. Wakasema hivi: inter party notice of motion brought under Article 49(1) of the Constitution 2010, Section 36A of the Criminal Procedure Code, Chapter 75, Law of Kenya. Take notice that
The Honorable Court shall be moved on 26th day of July 2024 in the forenoon or soon thereafter as the matter may be reached for hearing of the application on the part of the application for orders. Number one, that this application be deemed fit for admission for hearing on a priority basis. Wakaweza kumwambia number one, eti kwamba Boniface Mwangi asifikishwe mahakamani kwa sababu ushahidi hujaweza kupatikana. Number two, that this honorable court be pleased to issue a custodial orders authorizing the holding of the respondents by the applicant through its investigation at Central Police Station for a period of 21 days to enable the completion of the investigation into the offenses of 1. False publication contrary to the section 22, section 1 of the Computer Misuse and Cyber Criminal Crime, taking part in unlawful assembly contrary to section 78 and 79 of the Penal Code and creating a disturbance in the manner like to cause a breach of the peace contrary to section 75. Unasikia wanasema eti kwamba walikuwa wameomba Boniface Mwangi na wenzake wazuiliwe kwa sababu wanasema eti kwamba aliweza kuchapisha taarifa ambazo si za kweli. Nitakueleza taarifa gani hizo. Number 2, wakasema eti kwamba azuiliwe kwa sababu aliweza kuandaa maandamano jijini Nairobi. Hii siku ambayo walikuwa wanaandamana, haki iweze kupatikana kwa wale ambao waliweza kuuawa. Barua hiyo ikaendelea kusema hivi. Number 1, that I'm a police officer within the meaning of the National Police Service Act Chapter 84 Laws of Kenya authorized to swear this affidavit. Number 2, that I'm attached to Directorate of Criminal Investigation Nairobi Central. Number 3, that I'm investigating a case of false publication contrary to Section 22 of the Computer Misuse and Crimes Act, creating a disturbance in a manner like to cause breach of the peace, taking part in unlawful assembly, yale maandamano. Wakaendelea kusema hivi, that on 25th July 2024, around 11:30 or there about at Nairobi Central Business District, CBD, along Koinange Street, the respondents with other caused a breach of peace and inconveniencing other road users by blocking the road by placing one white coffin and several white crosses with names inscribed on them. That the respondents during the blocking of the said road were distributing t-shirts and black cards labeled with incitement words. So, staki niweza kukusomea mingi, mimi ni mwana habari, nimesoma yote, nataka niweze kuyafupisha. Wanasema kwamba Boniface Mwangi was inciting Kenyans to protest. How was he inciting Kenyans? Umeweza kusikia wakisema kwamba alikuwa na distribute, alikuwa na gawa mashati ambayo yalikuwa yameandikwa maneno. Yale mashati ambayo walikuwa na distribute yalikuwa yameandikwa majina ya wale ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi, the likes of Rexy. So wananchi walikuwa napewa t-shirts na wao waweze kudemand justice katika familia za wapendwa wale ambao waliweza kuuawa, familia zao zipate haki. Number 2, walikuwa na misalaba, crosses, ambayo ilikuwa imeandikwa majina ya wale ambao walikuwa wameuawa. Hiyo ni njia moja ya kutaka haki. So, kulingana na DCI wanasema kwamba kutokana na hayo mambo ambayo walikuwa wanafanya, wanaomba waweze kuzuiliwa kwa siku 21. But you know what, ladies and gentlemen? Mnamo siku ya Ijumaa, Martha Koome na mahakama ya High Court ya Milimani waliweza kuamua kwamba hawatakuwa directed, hawataweza kubebewa akili na serikali. Number 1, wakasikiliza ile kesi jinsi ambavyo ilikuwa na wakaweza kuangalia hiyo barua ambayo ilikuwa imetumwa na DCI kwamba waweze kumzuilia Boniface Mwangi na wenzake kwa siku 21, wakaona kwamba hakuna kitu hapa. Wakaweza kumwachilia Boniface Mwangi na wenzake kwa sababu hawakukuwa wamefanya makosa. Hata wewe kipindi ambapo mpendo wenu ameweza kuuawa kwa njia ambayo ni tatanishi, lazima uweze kuandamana, uweze kutafuta haki.
Kwa hivyo mahakama ikasema kwamba hawataki kushirikishwa kwenye mateso ambayo serikali imepanga kuweza kuzuia vijana wa Gen Z wasiandamane. I want to tell you the reasons as to why serikali iliamua ama ilikuwa inataka kumzuia bwana Boniface Mwangi na wengine. Tarehe 8 mwezi wa 8 vijana wa Gen Z wameweza kupanga maandamano. Maandamano ambayo wameweza kupanga ni ya kuweza kuelekea State House. Na Boniface Mwangi alikuwa amechapisha video ambayo inasema kwamba going forward hatutaenda kutulia. Lazima wale mawaziri wote ambao waliweza kufutwa kazi, wale mawaziri wote ambao wameweza kuiba pesa zetu, wale PS wote ambao wame principal secretaries wenye wameweza kuiba pesa za wananchi, wale viongozi wote ndani ya serikali ambao wameweza kuiba pesa za wananchi, tutaenda kuandamana mpaka warejeshe hizo pesa. Sasa kitu hicho cha Boniface Mwangi kusema eti kwamba tutaandamana mpaka wale ambao walikuwa wameiba pesa za wananchi waweza kurejesha, kikaweza kuwauma viongozi wa serikali. Wakasema kwamba maybe vijana wa Gen Z wataenda kuandamana. So ili tuweza kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z, tutazuia huyu kwa siku 21. Ndiposa wale ambao wataenda kuandamana tarehe 8 waogope kwamba wakikamatwa watalala kwa jela siku 21. The rest of the political class, amko safe. Tukimuzana hapa na president, tunaenda kwa magovernor, masenator, MP, MCA. Kenya has changed. Inchi tumebadilika forever. Hakuna kuibiwa tena, tumekataa. Tutakuwa tuna audit every single project. Ukisema barabara ni 100 million tunataka bill of quantities. We are going after everyone who has stolen our money. Hatutanyamaza sahi. Tumejam na nyinyi wote. For how long that we bear? We are coming after everyone, every single person who has stolen public money. Hivi tenye napigo sahi si ya Ruto peke yake. Ni magovernor, MP, MCA, because they know they're in trouble. Because change has begun. And for the young people being used as goons, usitikie kutumiwa na mwanasiasa kama tishu. Ile dona kulipa nao amekuibia. Usichukue pesa ya uzi na pesa kuna damu. I know I'm giving Ruto nightmares. Make it giving him more nightmares. And every other person who ever stolen Kenyan's money. Na hiyo nightmare itakuwa reality. Our Kenya ambao mnaua, the survivors will remove you from power. So, haya maneno ambayo bwana Boniface Mwangi alikuwa ameyazungumza kwamba hatutaenda kupumzika tuone mali yetu yakiibwa, hayo ndio yaliweza kufanya serikali kumzuia. Kutaka kumzuia bwana Boniface Mwangi kwa siku 21, lakini mahakama ikaweza kusema hivi, hatutaki kushirikishwa kwenye uovu wa serikali. Kwa hivyo wakamwachilia bwana Boniface Mwangi na wenzake, serikali kaibika. Sasa nataka niweze ama naomba niweze kuwauliza hivi wapenzi watazamaji. Ni vibaya wa Kenya wakiandamana kutaka serikali iweze kufanya kazi. Kutaka serikali wawakamate wale ambao waliweza kuiba mali ya wananchi. The corrupt leaders waweza kurejesha mali ya wananchi. Kwani ni vibaya wananchi wakiandamana wakitaka haki iweze kutendeka kwa wale vijana wa Gen Z ambao waliweza kuuawa? At least familia zao zipate compensation. Wala mbao waliweza kuumizwa wapewe compensation vile vile. Hii ni njia moja serikali ilikuwa inataka kuwapitishia mateso Boniface Mwangi na wenzake, ili kuzima maandamano ambayo yanakuja mnamo mwezi wa 8 tarehe 8. Vijana wa Gen Z wanazidi kupika maandamano na wanasema hivi, lazima wataelekea State House, President Ruto apenda spende. Till next time, this is Eagle Ezra. Please subscribe and share this video to at least one group or two.